Si barabara bado iko. Na mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kulingana kwa mambo manne tuliweka. Kwanza gharama ya maisha irudi wapi? Pili, sava pale ambaye kura iliingia ifanywe nini? Ifanywe nini? Tatu, kuunda upya kwa tume ya uchaguzi IBC mpaka sisi tushirikishwe. Sawa. Nne, wawachane na vyama vyetu vya Azimio. ODM, Jubilee, Wiper, DAP na kadhalika na Kenya. Tukasema wachane na vyama vyetu. Sivyo? Wakazungumza. Wakakubaliana kwanza. Walikubali ya kwamba mambo ya sava itafunguliwa. Itafunguliwa. Sawa. Hiyo report ikipita kwa bunge wiki ijayo utafungua sava. Pili, walikubaliana ya kwamba mambo ya kuunda upya ya tume ya uchaguzi mpaka tushirikishwe. Mpaka tukubaliane na majina yote. Sawa. Tatu, amekubaliana ya kwamba wale nini vyama vyetu kama ambao walichaguliwa kama MCA, MP, senator, chama cha ODM uko na kandarasi ya miaka mitano. Miaka ngapi? Kama wewe unataka kutoka kwa chama ya ODM kwenda kwa umalaya pande ile ya UDA. Hello. Kama wewe unataka kufanya kitendo cha usharati, toka kwa bunge, rudi kwa wananchi, uchaguliwe upya. Tunaona vizuri hapa Nairobi ni kuna Langata, sio? Wale wengine simnawajua. Tumwambia tunarudi na nyinyi kwa wananchi. Ukichaguliwa kwa uda, sawa. Lakini turudi kwa debe tena. Tumelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tunasema tuko macho. Nataka nyinyi muwe macho. Mbaki nini? Wakati nakuja tu. Wakifanya nyoko nyoko namna hii. Tutaeleza nyinyi. Sawa. Sasa.